Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena hapa. It is Hello Style channel yenu pendwa na mzuri kabisa. Mishono, mizuri sana sana, natumai mtaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza kuona channel yetu hii pendwa, subscribe na bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Ili kujua nasi kila siku tunafushare design nzuri na pendwa za kisasa kabisa zinazokwenda na wakati kila siku. Utapata kujionea dizaini nzuri nzuri kabisa za magauni, sketi na blouse, magauni ya kisasa kabisa ya tight, ya unla half, na dizaini ingini kadha wa kadha kama vile gubeli, kaftan bubu, ankara, aswebi style, vyote utapata kuviona hapa. It is Hello Style. Na tafadhali angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuenjoy na kujipatia vitu pambe kabisa, design pendwa zinazotoka kila siku za mishono ya kisasa. Vile vile utasearch hapo It is Hello Style, watakuletea lists kwa baadhi ya videos zilizopita huko nyuma. Tuweza kujionea mambo makadha wakadha, mishono kadha wakadha, mizuri sana na ya kupendeza. Natumai pia utaenjoy na kujua jinsi gani ya kudesign kitambaa au kitenge chako katika style mpya na kisasa zaidi. Tafadhali follow katika page zetu za TikTok, huko tunashare design nzuri kabisa na pendwa la mishono kila siku. Vile vile katika group letu nzuri kabisa la mishono ya vitambaa, mishono mipya vitambaa, huko Facebook utatuona pia tunashare mambo mazuri na ya kisasa kabisa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia hapa tamati. Tukutane tena hapo baadaye, mpenzi mtazamaji, kwa video mbalimbali, kusubscribe ndo mpango mzima. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bye. Natumai umeenjoy sana sana.